Jua wale wenzetu wakiona hawa ndugu zetu wamekuja vile mmekuja namna hii. Hii ndio vitu inaingiza watu baridi. Sasa wakisikia pia Mandera iko ndani ya ODM, hiyo ndio inaingiza wao baridi zaidi. Si kweli? Umeona wameanza kuandika mabarua, wanaandikia IBC wanasema oh mtoke kwa ile committee, oh hatutaki CSS wakae na nyinyi. Tunataka kuambia ndugu zetu, uchaguzi haifanywi kwa niaba ama kwa ajili ya IBC. Uchaguzi unafanywa kwa niaba yetu sisi kama Wakenya. Na tukiwa tumeweka pamoja timu zote ambazo zitahakikisha kwamba uchaguzi huu utafanikisha ama utafanikishwa, sio kitu kizuri kusikia kwamba wao wanatoroka, wanataka wafanye mambo yao kwa kona peke yao. IBC watahitaji hawa vitengo vya usalama, si ni kweli? IBC wanahitaji hata hizi kampuni za mawasiliano ili kufanya nao kazi. IBC hata wanahitaji idara za mahakama, kwa sababu mambo ikienda mrama huko ndio kesi zitaelekea. Kwa hivyo hii election preparedness inatuhitaji sisi sote, na wasitishwe na watu ya UDA. Wajua UDA umeandika barua moja, Chebukati ameingia baridi. Serikali iko hapa, si nyinyi wenyewe mmesema namna hiyo? Serikali iko hapa ama iko huko? Sasa wewe unasema you are an independent body na unatishwa na chama ambaye imeanza juzi iko na mjumbe moja. Hiyo ni independent kweli? Haya, mimi nimemaliza mambo yangu, nataka